Na mshukrani sana mtazamaji wa runinga MBC na karibu sana kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Mtazamaji, ni kipindi chako cha kuangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile kuweza kukupatia nafasi ya kuweza kushirikishwa katika mdahalo wa masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kuibuka husiana na uongozi. Na siku ya leo mtazamaji, tumekita kambi katika jiji la Nairobi, na mada yetu siku ya leo itakuwa ni hali ya kiuchumi. Mambo ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari katika siku za hivi karibuni ni kwamba taifa ama nchi haina pesa, na hivyo basi kuweza kuzua tumbo joto miongoni mwa mamilioni ya Wakenya wakiuliza, je, fedha za nchi ziko wapi na ni vipi basi kama jamii tutaweza kupiga hatua mbele wakati ambapo kuna changamoto kama hii, na ni vipi ambavyo vile vile changamoto kama hii inaweza ikatatuliwa. Ndio maana siku ya leo kwenye kipindi tuko na mchanganuzi wa masuala ya sera na vile vile masuala ya kiuchumi ambaye ni bwana Vincent Kimosop, kutusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante, nashukuru. Karibuni Nairobi. Asante sana, tunafurahia sana. Bila shaka tutakuwa na wakati mwema, na najua vile vile mtazamaji wetu bwana Kimosop atakuwa na natarajia sana kuweza kupata mwelekeo kutoka kwako vile ambavyo hali ilivyo. Kumbuka vile vile unaweza kuchangia kupitia mtandao wetu wa kijamii, mtandao wa Facebook na YouTube, anwani Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBC, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo huu. Na bwana Kimosop, huu mdahalo umeweza kuzua tumbo joto sana miongoni mwa mamilioni wa Kenya. Kuna baadhi wa Kenya ambao labda wanasema kwamba hawajasikia ya kwamba serikali inaweza ikakosa pesa, na viongozi wakuu serikalini wameweza kujitokeza kusema kwamba nchi haina pesa. Wanamaanisha nini? Kwanza wacha tuongee lugha ile mwananchi anaweza kuelewa ama kuweza kutuelewa vizuri. Kweli. Tuseme chukua mwananchi wa kawaida ambaye ameandikwa kazi, analipwa shilingi 50,000 kila mwezi. Na huyu mtu anaweza kuwa amekopa, amekopa pesa ya nyumba ile inaitwa mortgage. Tuseme anakatwa 20,000. Akuna deni ya mambo ya school fees, anakatwa 1,000 tuseme ingine 20. Kuna deni ya tuseme analipia mtoto wa ndugu yake. Vile tu maisha iko. Leo nimekuambia mshahara yake ni ngapi? Ni shilingi 50,000. Kweli. Na baada hapo hivi kuna mambo ya pesa ambayo lazima aweke kwa chama. Kuna pesa lazima ienda kwa chakula. Okay. Sasa ukiangalia zile mapato yake mwisho wa mwezi ambayo ni shilingi 50,000, lakini yale matumizi yake ikuwe ni 100,000. Atakuwa ameenda kazi mwezi mzima. Naam? Naam. Lakini akiangalia mapato yake na matumizi yake mwisho wa mwezi anakuwa ana tuseme matumishi yote ni 100,000. Lakini hakuna mshahara shilingi ngapi? 50,000. Aya, mwisho wa mwezi huyo mtu ako upande gani? Akona deni ya shilingi 50,000. Okay. Amefanya kazi mwezi mzima, lakini yeye na ule mtu ambaye hajafanya kazi ni karibu sawa. Okay. Nakupa mfano kama huo uweze kuangalia hata kiuchumi. Tuko mahali pale. Ambapo unaangalia kwamba taifa tunapata pesa kutumia ambazo zinaokotwa kila mwezi, kila siku na tume ya ushuru inaitwa KRA. Lakini ukiangalia yale matumishi ya taifa, ya vitu ambazo tunafaa kulipa watu mshahara, kuna ya kwanza, kile ambacho kinalipiwa kila mwezi ama ile kitu ambacho unafaa kulipa kutokana na mapato ya taifa ama zile pesa zinakusanywa kwa ushuru ni deni la taifa. Na kuna deni mara mbili, kuna deni la nje na kuna deni ya ndani. Deni ya nje ni ile ambayo tumekopa mataifa, tumekopa katika mabenki, hiyo ni deni ya nje. Na kuna deni ya ndani. Deni ya ndani tuseme taifa inasema kwamba kuna vitu zinaitwa treasury bills. Okay. Na kuna hicho inaitwa treasury bonds. Unasema serikali inasema utupatie 100,000, tutakulipa fidia na tutakulipa baada ya miezi mitatu ama miezi sita. Sasa unapopata ya kwamba tuko kweli tunakusanya pesa, lakini kiangalia zile vitu tunafaa kulipia watu mshahara, kulipa madeni,
unapata kwamba tuna upungufu na hiyo ndio inasemekana ati hakuna pesa. Sio ya kwamba hakuna pesa, haimaanishi ukienda kwa Kenya KRA ya kwamba atukusanyi pesa. Ni kwamba ile vitu ambazo tunazilipia na zile pesa tunaokota, unapata kwamba tunajipata mahali ambapo ule mtu alikuwa na 50,000 na analipwa 50,000 lakini matumizi yake yote yanapita zaidi. Na umuhimu ukiangalia katiba letu na sheria zetu, kitu ambacho kinalipwa kwanza ni mambo ya madeni. Kwa sababu usipolipa deni, nini inafanyika? Unasema Jack ni mtu ambaye ukimpatia pesa, yeye si mtu ambaye yeye si mtu ambaye analipa madeni zake. Sasa Jack, hiyo ndo hali ya taifa. So, okay, kusema kwamba tuna shida ama wafanyikazi wa serikali wajalipwa ni kwa sababu zile pesa zinakuja. Wacha tuangalie tume ya Kenya Revenue Authority inakusanya tuseme trilioni 2.5. Lakini bajeti yetu ni shilingi, ni bajeti ya trilioni 3.4. Sasa ukiangalia wakati huu deni ambayo taifa inalipa kila mwaka inapita trilioni 1. Angalia ile pesa ambayo umeokota kutoka Kenya Revenue Authority na hata hujalipa watu kazi, mishahara ya wafanyikazi peke yake ni karibu bilioni 700. Sasa hata ukiweka tu deni pamoja na mishahara ya wafanyikazi unapata kwamba hauna pesa. Sasa lazima tuelewe lugha ambayo inatumiwa kiuchumi. Si ati hakuna pesa ukienda hata tunapoongea wakati huu serikali inapata pesa kwa sababu nini? Kuna gari inasafiri barabarani, kuna ushuru unatozwa kwa mafuta. Wakati huu kuna watu wanaagiza vitu. Wakati huu kuna watu wanafanya kazi watalipwa, ambao sio wafanyikazi wa serikali, wa shirika za kibinafsi wanalipa ile kodi kila. Sasa pesa iko, lakini kule kukuja kwa pesa na kuondoka kutokana na zile vitu zinafaa kulipiwa ndio kuna changamoto. Bwana Kimosop kuweza kuelezea vizuri, na labda kuna yule mtazamaji ambaye anatazama na labda ndio mwelekeo ambao serikali umeweza kutaka kuchukua, kwa sababu hata vile viongozi hata kiwemo rais na naibu wake wameweza kusikika wakisema kwamba wanataka kuweza kuangazia swala hilo la deni. Naam, kwa mwananchi ambaye labda anataka kuweza kujua basi iwapo serikali itaweza hata kufanikiwa labda iki kiasi kikubwa hivi cha deni ambacho tunadaiwa, labda inaweza ikachukua kipindi kipi kwa serikali sasa kuweza kumudu hii deni? Ni nzuri kuelewa kwamba deni iko tofauti. Kuna zile ambazo ziko serikali ilikopa kwa mataifa. Kuna zile zilikopa kwa taifa, kwa taifa moja. Kuna zile ambazo zimekopwa kutoka watu ambao wamekuja pamoja kusema kwamba sisi ni watu tunakopesha pesa. Inaitwa kama kwa mfano the Paris Club. Ama ni mataifa ambayo imekuja pamoja wakatengeneza mfuko na wakasema tutakuwa tunapeana pesa zetu tupate faida. Kuna pia pesa ambazo tunapata kutoka World Bank na IMF. Sasa na kuna zile tumepata kutoka mataifa kama China na kuna mataifa kama Japan. Sasa ni siwezi kueleza vizuri nikisema kwamba zote kila deni iko na masharti yake, kipindi chake cha kulipiwa. Hapo ndo lazima tuweze kuangalia. Kwa mfano kuna hii kitu unisikia tunaitwa Eurobond. Eurobond ni hivi, tunaenda kwa soko ya hisa huko Europa na tunasema kama taifa tunataka mtukopeshe shilingi bilioni 200. Na hiyo pesa tutawalipa baada ya miaka 10 na tutawalipa na faida hivi. Na kwa sababu watu wanaelewa, wanaangalia serikali ni serikali inaaminika, tunaona nyinyi bila mnafanya vitu zote, watu wanaweka pesa zao. Sasa hiyo mwezi wa June mwaka huu tunafaa kulipa mojawapo ya hizo ya Eurobond. Sasa ndo ile unapata kwamba saa zingine kuna kule kuchelewa kulipa kwa watu, kwa sababu ndo uweze kuweka jina lako kwa mali katika soko za hisa kusema kwamba sisi ni watu waaminifu, waadilifu, mkitukopesha sisi ni watu wa kufanya nini? Wa kuweza kulipa. Lakini Bwana Kimosop, vile umeweza kusikia ni vizuri vile ambavyo umeweza kuelezea wakati
ambapo serikali inapanga hizo ratiba zake za kuweza kuangazia kwamba hayo madeni yanalipwa. Lakini sasa ile katika kuweza kuangazia pande zote mbili ama ile balancing, kwa sababu upande huu mwingine ni vipi ambavyo wananchi wataelewa ilhali wanazidi labda kupitia hali ngumu sana kimaisha. Tunasikia kwamba katika kaunti zaidi ya 20 wajalipo mishahara, ndio kuna vitisho vya hali ya baadhi ya wafanyakazi kuweza kugoma, na hata mahitaji ya kimsingi wananchi wanakosa labda kuweza kumudu. Kaka, kile mimi ninaonelea ni wakati huu ni kwamba tupunguze joto ya siasa kwanza kama taifa. Kwa sababu ukipunguza joto ya siasa kama taifa, ya pili ni kwamba lazima tuweze kuja kueleza watu ukweli. Vile tu nimekueleza. Naona vile nimekwambia tu 1050. Ule mfano. Mwananchi tuache kubaki katika maofisi za juu, kuongea kwenye matelevisheni, tuje kwenye vikao. Unakueleza kwamba hivi ndo hali tuliipata kama taifa. Okay. Na kwa wewe ni hakuna mtu ana deni. Hata ukiongelesha sijakutana na mtu anasema mimi sina deni. Na kwa wakati nyingine unajipata kwamba ukiwa na deni na nikuje nikueleze Jack, nilikuwa nimekuambia nitakulipa ile 10,000 yako wiki ujao. Lakini nimeangalia kuna mtoto hapa hivi amefukuza shule, kumbe kuna kitu ambacho sikulipa Jack. Okay. Na kuomba kwa sababu nimekueleza. Nikikupa mtoto anabaki nyumbani. Lakini vile nimekueleza ukweli, ukweli unaweka watu wanakuwa huru. Okay. Wananchi wanaelewa kwamba kuna madeni tumekopa, kuna vitu ambazo watu wanaona zilitumiwa kufanya nini, kujenga hiyo pesa ambazo zilikopwa. Mtu unasema hii tulikopa hii, kwa mfano tulikopa karibu bilioni 800 kujenga SGR hii reli mpya. Na unajua nafasi ya hiyo reli kuleta mapato na faida haikuji kwa kasi ukiangalia na zile nafasi ya ama kipindi ambapo tunafaa kulipa pesa za watu. No. Sasa unapata kwamba ni nzuri tuko na reli, lakini ai gurudumu lake na kukule kuchangia kuleta pesa na mapato ya kusaidia kulipia ile deni ambayo ulikopa haiko mbio yake sio kama vile ukasi wa kukaribia siku za kuweza kulipa. Sasa ndio maana unapata kwamba unakaa chini na wale watu ambao kupa mkopo. No. Unawaeleza jamani, unakachi na wao, na uzuri wa mambo kama haya sio kitu sio kitu geni. Ni kitu ambacho kimefanyika. Shida ni saa zingine watu kunyamazia hizi vitu kwa sababu, kwa mfano mambo ya bei ya chakula kwenda juu. Okay. Wakati huo kila mtu anaona ya kwamba tulikuwa na nafasi kipindi cha COVID-19 ambayo uchumi watu waliweza kupungua katika biashara zao. Baada hapo hivi tukaingia katika mambo ya ukame. Okay. Na ukikutanisha hizo mbili, ule ukasi wa kukua kwa uchumi na unafanya nini, na unapungua, na hiyo pia itaonekana katika zile pesa ambazo mnakusanya. Okay. itaonekana kwa zile nafasi za kazi ambazo utaweza kukua katika uchumi. Na mimi kila ambacho ninashauri wale ambao wako katika uongozi, tuache kueleza wananchi mambo ya kiuchumi katika mikutano za kisiasa, kwa sababu uweze kuelewa. No. Na ukweli kwa upande gani. Mimi kwa sababu sitafuti kiti chochote, si nitakueleza ukweli kwamba Jack, hili ni haya ndio mambo yalivyo. Uruke juu ukuje chini. Hapa ndo mali tuko. Na kitu nimeona kwamba unapoeleza watu ukweli, hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye anasemekana. No. Anaeleza watu vile mambo ilivyo. Mm-hmm. Wakati mwingine unapata, ndio maana nikwambia si ati kwamba ati hatuna pesa. Mm-hmm. Ile nafasi za kulipa zile deni ama zile mikopo ambayo tuko nazo. No. Na kule kukuja kwa pesa zetu. Okay. Unapata kwamba zingine utafanya nini, lazima uweze kusongesha. Sasa kama ulikuwa unalipa
watumizi wale watu ambao wanafanya wafanyikazi wa serikali tuseme unawalipa tarehe 25 mm-hmm. unajipata kwamba hey tutasongesha mpaka tarehe 5 kwa sababu ndio zile mapato ambao una na ushuru ambao unakusanywa mm-hmm. kutoka tarehe 10/25 hadi tarehe 5 utafanya nini mm-hmm. itaweza kukusaidia kama umelipa yale ambayo mm-hmm. Yamefanyika na watu atweni mahali pengine mm-hmm. ukieleza watu ukweli na ukweli utaweza ukweli utatuweka huru nataka tuweze ya mwisho ni kwamba pia tuchukue tupumziko la muda mfupi tuchukue tupumziko niseme hivi ni nzuri kuchunguza ni nani anaeleza watu kwa sababu kuna watu wengine pia wakikuja kwenye jukwaa kwa kuongea mambo ya uchumi hawana ile awaleti imani kwa sababu hata kumbe tu sio ni muhimu tu kupasha ujumbe na pia ni nani anapasha hii ujumbe kuna wakati mwingine unaweza kuwa na ujumbe lakini ule mjumbe ambaye anaupasha huo ujumbe sio mtu ambaye anafanya nini analeta imani ipasavyo kama umeelewa nimekuelewa kabisa tunataka tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi lakini tunarejea na mazungumzo haya kwa kina zaidi mtazamaji unaendelea kuungana nasi kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini katika runinga ya MBCI niko na mshauri mtaalamu katika masuala haya ya sera na vile vile masuala ya uchumi bwana Vincent Kimosop kutusaidia tu kuweza kuangazia swala hili la ukosefu wa fedha katika nchi yetu ya Kenya na ni vipi ambavyo kama mwananchi unapaswa kuweza kuelewa. Tunarejea na mengi zaidi.